Muske Jeremiah Kioni oyore e party leader ye ekyama ya jupiri ritukore igoro magayo gukora amatanga korwa ase ensemeri ya game ase uyo kabere mu CS we emasomo imye ense ya Kenya muske joji magoha nero niga abwatente masemo tukore igoro amana barai aho sibare ngamu no murayo yo munene uhuru Kenyatta amana rera mu Rodinga ase ensemo ya Luanda Muske Jeremiah Kioni naiteri bukari ya bene hukana apochori uweta asaka nerote vuna reire nero buwete Ruto chikura ase uwagare kore asate vuna ni igoru reira aibiretu chikura amona Ruto. Watu wa Rwanda hamjambo, wacha nione salamu ya baba. Asante sana, mimi nitasema machache na munsikize vizuri kwa sababu nataka mjue shida ya William Ruto ni nini. Shida ya William Ruto, kitu ya kwanza ni kwamba anajua ako State House kwa ajili ya makosa. Wacha ipita. Na ni nyingi defu hapa. Ni mingi defu, sijui hata zitaisha. Kwa hivyo yeye anaelewa ya kwamba uchaguzi uliopita, mwaka uliopita, yeye alikuwa ameshindwa na baba pakubwa. Ni nyingi siku hapa zinafuatana zote mlolongo. Baba mwenyewe alipata kula milioni 8.1. William Ruto alipata kula milioni 5.9. Baba alikuwa mbele ya William kwa kula milioni 2.2. Sasa vita iko hapa. Ile William alikuwa anadanganya watu mambo ya Mount Kenya, ya kwamba yeye ndio chupavu kule Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya walimpigia William kula kiasi ambacho hakiko karibu na ile aliandikiwa na Chepkati. Kula ambazo zilienda kwa baba zilikuwa kula milioni 2,600, 2.6 million votes. Hapo beleni wewe agalia kula ya baba 2007, kula ya baba 2013, kula ya baba 2017, na haikuwa na kula ya Mount Kenya. Ile kula amekuwa akipata hizo miaka zote, ogezea kula milioni 2,600, uniambie kama William anaweza shida yeye. Anaweza shida yeye? Sasa ile kitu kubwa ambayo unaona vita, hata zile unaona zikiletwa kwa vyama, ni kwa sababu yeye mwenyewe hataki yale yasemwe kule Mount Kenya. Hii safari ambayo tuko mpaka wa leo, na sisi Jubilee tuko ndani ya Azimio mpaka mwisho, na tuko nyuma ya baba mpaka mwisho. Yale Uhuru Kenyatta alikuwa ameshikilia pamoja na baba, hata wengine wakiondoka, mimi nitakuwa pale kushikilia. Nataka kuhakikishia kwamba ako na umaarufu mkubwa, baba ako na umaarufu mkubwa sana Mount Kenya. Na sio kwa sababu lingine, ni kwa sababu wakati huu tuko hapa, mtu mwenye anawatetea wananchi wa kawaida ni baba Raila Amolo Odinga. Hawa wengine walituambia kwamba wakiweka Biblia chini, uga inakuja chini. Waliweka chini, uga ikaenda juu. Hata kesho watakuwa Nakuru, watashika Biblia tena, uga itapada. Na mambo ya ukora na uongo ambao haujaonekana Kenya hii. Anatembea Kenya hii na dunia mzima akisema ati yeye ndiye alipatia Uhuru kazi ya kuwa mtu ya kuleta amani hapa this region. Na ni uongo. Barua ya kupatia mheshimiwa Uhuru kazi ilikuja kabla apatiane uongozi wa Kenya kwa William Barka Sarani. Lakini mdomo yake akifugua tu mdomo, uongo. Mdomo, uongo. Mdomo, uongo. Na kwa sababu baba ataigia Ikuru, nyinyi mukisema aigie. Hello? Mukiamua baba aigie Ikuru, ataigia. Wangapi wanataka aigie?
Wagabi watataka gie. Vile atatuwabia tufanye, tufanye. Akituwabia namna hii, tunaeda namna hiyo. Akisema hivi, tunaeda hivo. Kwa hivyo sisi tutapigania baba, kwa sababu hii urafiki walianza na Uhuru, ina manufaa kwa Wakenya wote pahali wako, na mwenye anaweza timiza hayo mambo ni baba peke yake. Hata nikimalizia, hata tulipokuwa tunafanya uchaguzi na mambo ya campaign, hatu kuviklia hii serikali ya UDA inaweza kuwa baya kiasi hii. Hatu kuviklia kwamba wanaweza tumia stima kukunywa watu damu kwa nyumba ya udongo. Hatu kufikiria wanaweza kunywa watu damu na simu kwa kufanya atindimabu ya mpesa na anakula pesa zako sikuwa kwa mfuko. Ametumia njia ambazo ni za maajabu kutupira kuhakikisha kwamba kila Mkenya ananyonywa na uchuro. Nyinyi lazima mkatae. Ile imebaki ni sisi wa Kenya wa kawaida, sisi ambao tuko hapa tuseme tumetosheka. Na tukisema tumetosheka haijalishi kama miaka 5 imefika ama haijafika, wakati wowote tunaweza ingia kule. Nasema ni asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na Mount Kenya wako nyuma ya baba. Tulidaganywa kutosha, sasa watu wanaendelea kuona kwamba ilikuwa uongo ambao hauna maana. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you. Aya, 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 wananchi, wananchi wa Luanda, hamjambo. Biamuna sige nchoko endere kusanga ama nchwe imeye TV ya Kisi Hot TV wa sige nchoko higa. Nungase ni kwe mwanya vuna gase ni kwa teka kuruchingo ngo inye chense. Incha samureta nini kwa mtuwa Dennis. Na buwancho na ngeriku kwerikontu chetumina ene asebiro bine na harachire.